Mambo Zeddy. Poa sana. Uko fiti? Niko shwari. Hey, karibu kwa Dem-Days show. Nashukuru. Hii ni ile show yenye unanipigia story about your past. Ukiwa mdogo, si tuendi ati ukiwa youth. Uh-huh. Ukiwa mdogo. Kale ka ukiwa mles. Ukiwa mles. Eh, hey, unajua sheng? Ah, mimi si demu wa mtaa. Ah, wacha ujinga. Wewe wa coach? Ana anasema coach. Kwani coach ndio mtaa peke yake? Si ndio huko ukienda mimi ni wa mtaa. Mimi ni wa mtaa. Eh. Mimi ni mtaa. Ama wewe ni wa Gota City? Ah ah. Ngumi ni jamu. Eh. Ngumi ni jamu? Eh, wewe. Ama ni mbwegze? Wewe, hizo sasa wewe ni. Hizo ni hizi. Ai, inanipoteza. Si ni wale watu wa kitambo wale wa Kobole. Eh. Sinya. Unakumbuka mabut boot, eh. Ponyi, eh. Muti. Unaona? Mkoje shangia watu wazee? Gondi sinya. Eh. Nazikumbuka mipoa sana. Twende kuduru. Unajua kuduru? Kuduru. Twende kuduru. Unakumbuka? Eh, nazikumbuka poa sana. Ponyi. Hawajui ni nini siku hizi hawajui. Hawajui kunyi ni nini. Akina Jade na hawajui kunyi. Wata Google. Yeah, internet Google. Never forgets. Internet never forgets. So maybe kuna mtu ashaye uploading kitu akaandika kunyi. Oh. Sasa aki Google watajua. Anaona so, kunyi mana. Usishout. Short. Eh. So nianzeisho kwani mimi ni? Kwani mimi ni mwanamke. Tu introduce isho basi. Mimi si mwanamke nianzeisho isho. Sisho ni yako. Kwa ni yangu? Lakini ndaianza mimi ni mwanamuke. Anza tu. Hata ulizaliwa na mwanamuke. So since we no afford to pigie story, we ni guest, ni pigie your story. Kuna story fulani tu maybe ya pale. Ulizaliwa wapi by the way? Umwani. We ni wa mtaa. Umwani. Of course ni kwa usiwe. Mi kuna story moja nikiwa mles. Ni kwa na bro wangu, step bro wa mine. Tukatumwa kisiagi. Kwenda kusiaga, tulikuwa na hiyo, unakumbuka kitambo, tulikuwa nanga, atukuwa na hiyo, siji kuona movie, tukutumia Great Wall, so tulikuwa nanga video. So, tukatumwa kisiagi, sisi yao, kwenda kusiaga, tulikuwa na line bigi. Sisi tukamwa tuende video, tukachakatu mambia msiwa kisiagi, sisi tutakuja, ndiyo hii gunia yetu, imeandikwa kwa kina Zainabu, sisi tukaenda video. Sisi tukaenda, tukawacha, alafu kufika, tukapata movie ile Double Impact, kama unakumbuka. Hmm. All right, shanta shana. Nikitika ile ania ma introduction. Ano ikuwa nariya, cinema, Ilikuwa nariya, mi ilikuwa nafagia ndio niingie manze. Iye tukunuwa shambaka video. Tunajipendekeza kwa msiwa video. Nani tribop manze. So si kufika tukapata Double Impact, iko half. Na tumelipa tribop. Ikaisha kama tuja enjoy, tukarudi kwa mtu wa video kwa mmemaze, si tumekuja, mmele tribop. Tulikuwa tunataka next. Si tulikuwa tunataka next. Huyo msia katu, akasema sawa, juu nyinyi customer, ingieni video. Kumbe hiyo inaendelea, hii next, si movie, ni kiindi. Unajua kiindi ilikuwa inananga masaa, karibu 1.5 hours. Juu zile mziki za kina Sharukani waimbe, are, are, na. Movie za faida zikuwa zinatake 40 to 45 minutes, ndio. But kiindi ilikuwa inachapa mpaka 2 hours juu. Kwanze na ngoma, movie yanze. Kidogo kidogo katikati, ngoma yuekwe. Movie kienda kuisha, ngoma yuekwe. Sisi kumaliza kuwachi kiindi, kutoka inje giza, mtu wangu. Unga ndio ya sapa. Toka mbio, paka kwa, unajua ilikuwa ni si karibu, kisiagi paliko na pali video zilikuwa ni tofauti, jukwana tunavuka barabara. Enda kwa kisiagi kupita, tunapata, kufika, tunapata line tu iko, ayasonga. Tukuliza mtu wa kisiagi, akasema stima zilipotea inside. Whoa. Sasa tunashindwa tuenda kufanya nini, kusema nini. Sisi ndiyo hao. Uyo bro wangu, Mwenyezi Mungu wa Mrahamu alipas. Wow. Akaniita kando. Yuko inja. Akaniambia Zainabu unajua nini? Usi worry. Mimi nimekusota. Nikamwambia tutaenda kuchapwa. Unajua ile nyakati tulikuwa unaekelewa stool. Unaekelewa. Mwenzetu tunafaa kuwa masoja. Kali unavua hiyo vita. Ndio maana tuko laini sasa hivi. Watu wako pigangwa. Ndio generation wao watu wetu tumelea. Aki akina Jaden na sijui nani. Sisi tulikuwa tunaku. Mimi niko hapa sasa hivi kwa sababu ya zile nyaunyo nilipigwa. Mimi nilikuwa nanyoroshwa mpaka nashindwa. Kali wazazi wanitakangi. Hawanipendi. Mbona walinizaa? Tunashukuru. Tunakushukuru. Happy Mother's Day. Happy Women's Day. Happy Women's Day by the way. Happy Women's Day. Sikuwa nimekuambia bana. Hata by the way wa Manchester, Happy Women's Day. Ah. Bro yako akakwambia? Akaniambia hadi nikaitwa hapo nje nipige kisugua na kama. Nikamwambia unataka kufanya nini? Akaniambia tunaenda tuambie mtu wa naenda niambie mtu wa kisiagi, madhi amesema venye stima hakuna. Atu anunue mahindi, tukanunue mahindi, tukanunue unga kwa duka. Tuko tumepewa gorogoro tatu. Ule msee ilikuwa inatoka 25 bob, tukapewa 75 bob. Okay. Kauliza sasa bro 75 bob. Ndio kulikuwa na hizo unga za 50 for 75. Za kupimwa. But sasa tuta unajua tu madhali kwa mkali. Na hata kwanza that time si mamangu mzazi. Ni step mom.
tuko nilikuwa kwa kina huyu sasa bro wangu step bro. Ah akaniambia wewe acha maneno mingi. Kumbe bro alienda kasanya unga. Wa kwa duka. Unajua hapana huko kwa kisiege simuweza unakwanga amesiega zile ya rega. Unajua rega ile number 1 sijui number 10. Alienda kasanya kilo kaa 2. Amezificha akakuja nikamfuata mbio akaniambia unajua nini tumeshapata unga wewe tuishie home. Nikamwambia ni 70 tutadu nini? Tukaanza kudishi sasa. Unajua zile unajua sikizo watoto wanakula donuts zile ziko hivi sisi zilikuwa ngane mkonye unakumbuka ile ilikuwa mrefu na kandizi kula mkonye kula bofro nusu kula maswiti kula tukifikanga home ka 70 kamekatika kameisha sasa hata huku imeshikana huku jema utamu huku vitu kafika tukaanza kusema stima imepotea and hiyo maana tulikaa but tumesiagiwa si unajua sasa kwa kwalongo natumia makaa so maji ya ugali ilikuwa imekelewa kitambo imechemka tu maadhi ametulia mkuje awasondeke sasa tukaanza kujitetea na tukasema tukifika hapo kwa gate hata uchapo hakuna kuchange mind tumesema stima imepotea stima ime lost na hivyo ndo tulidai na hivyo tukafika tukama matajiri kaini mletuletea unga tukule sisi tukajitetea vizuri tukaona maadhi ameingia box we sisi hao atukakaa tuangalie sijui kisulisuli sijui nilikuwa nini kama ilikuwa tausi maadhi akaingia jikoni mboga ilikuwa tayari kienyeji alafu ni kienyeji kwa imepikiwa matumbo manze my friend sasa so, umeshajipiga ma dessert sisi tuko unapiga dessert before nini before mkule main course maadhi akaingia jikoni kaanza kukoroga ugali kidogo afu nasikia akisema ai hizo mahindi zilikuwa zimekaa kama mlisiagiwa mahindi si zenyu mwanzo nakoroga kidogo nilisikia tumu iko ya mgongo kwa na kichwa why nikashindwa ni nini kumbe bro aliiba chick mash akizani niunga wallahi ni saa hivi mwanzo nimekoroga tu inasonga nakwambia tulipigwa mpaka nikatapika bofro mlikula chakula ya kuku unajua sio unajua wazazi ulikuwa unafanya mistake unaambia sasa tulikuwa tunatuletea tukule kaeni kwa ile kona mkule nakwambia tulikula hii siku nyingine tulikuwa tunahara We Dem-Days. Yeah, kodi noma. Noma siku hizi upendi nini? Vifaranga? Sipendi chicks. Upendi ma chicks? Hiyo ni noma. Yeah. Siongezi kitu. Watu wakule chick ma.